Luis Jose Miquesonn Konde Boy. Ingiza pasi kwa Mzamiru Yasin Saidi. Anawita Clatous Chama na mwa kuweka mbali kule. Chris Kope Muchimba Mugalu katika nafasi. Ameumenya mzuri kwa rali bwali ya Chris Mugalu! Aliwakosa bao la wazi Chris Kope Muchimba Mugalu. Anakuja kwa funga la kilaini mno. Amekwisha tota, mwenyewe amekubali. Mlinde mlango. Mwanyika Peter Junior. Mapema sana mashabiki wa Simba wananyanyuka katika uwanja Benjamin Mkapa. Munyama. Chris Kope Muchimba Mugalu. Wanavyokushambulia Simba unaweza kusema hawakufungi hivi. Alianza mwenyewe akaitenga kwa rally Bwalia. Alivyoukuta akatapi na kujaa kambani. Anayeuza maji kutooga ni maamuzi yake binafsi au hulka ya uchafu. Kwa nafasi hii unakosaje Chris Kope Muchimba Mugalu?